Hatimaye basi nakukaribisha sambamba zaidi katika sehemu ya pili ya picha bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is a Hero. Hatimaye sasa ni episode ya pili. Yes. Hello, kama kawaida. Nikizidi kusonga mbele na mzami ni mnono kabisa nitwa Majanga Majanga. Huyu mamba akiwa anapatikana pale pande za Kondoa Berabera. Ni bonge ya superstar pale Berabera. Muonesha video maarufu kabisa. Lakini basi kumbuka tu kujipatia filamu hapa ni kwa mzee mkubwa anaitwa Hamis King, Talking Media. Basi moja kwa moja warusi na wafu wala wasiwasi. Nikukaribisha sasa katika sehemu ya pili. Lakini kabla sijasonga mbele, hebu tupate kwanza wazamini hawa. Eh, wanakita My Father is Hero, baba yangu ni shujaa. Lakini basi ukitaka kuwasiliana vyema zaidi na Hamisi King au King Media, basi kwa njia WhatsApp wanasema ni 0714 189 659. Vyema zaidi, basi ukitaji kumpigia, mpigie kwa namba 0716 927 114 au 0752 986 871. Basi bila shaka yote, mimi ni kukaribisha sambamba zaidi tuzidi kusonga mbele katika huu hapa moto, ikiwa ni episode ya pili sambamba na DJ Shizzol bila hiana. Wela wela, haya ndo mambo mazito ambao utakwenda kukutana nao mbele ya safari katika hapa nyundo ya hatari mzee. Hello, ni hatari mno. Ni the next level burudani kwa mara nyingine tena. Inazidi kusababisha vitu vitamu tamu kama hivi ndani ya Kariakoo. Twende kujua kinajiri nini. Basi tulipomalizia sehemu yetu ya kwanza, hatimaye sasa ni sehemu ya pili. Jamaa ambaye wanamuita Simi Sao ndo anafika, anamchukua mtoto, anajaribu kuambia kilichotokea. Anawambia hakika mama tumevamiwa, tunapaswa kuweza kuondoka, tafadhali mke wangu. Sasa kumbuka mke wake ndo muda si punde amemaliza kujifungua na kitoto ndo hichi hapo. Kama unavyojua mama anapomaliza kujifungua anahitaji kupata muda mapumziko au kukanda kwani dukusudi kuweza kurudisha hali yake ya kawaida. Lakini yote hayajafanyika, bahati mbaya akiangalia kwa nje hawa mapongoli ndo wanakuja mzee mkubwa. Kwani hatari juu ya hatari. Tena wanatafuta watu kama vile wanatafuta wanyama. Ikabidi mtoto amfunike asije akavuti ile hewa. Akamnyonga kwanza ujamaa. We, ujamaa ni kisanga. Simi Sao. Mama baada kufahamu kweli kinachozungumziwa ni kitu ambacho ni sahihi, ilibidi kumkokota sasa mkwe wake. Anaambiwa apaswa kuondoka, akamkabidhi mama yake fimbo ili kusudi kumlinda mkwe wake, maana mama mwenyewe sio taratibu, mzee mkubwa ni kikongo, lakini mambo yake ni hatari mno. Ikabidi sasa kumfuata kwanza huyo jamaa. Sio sana. Anataka amkague. Sio sio, wamesherupu. Asema ah, mashetani hao. Chashaba ya. Ah, bumbavu mlifuata kitu gani kwetu nauliza? Maskini sasa binti ali yake ni mbaya mno. Jamaa jaribu kumhoji huyo mpuzi mmoja huyo. Jamaa anataka kuchukua ile mtu ile mtungi yake. Jamaa akamkanyaga. Kaona mpuzi anataka kuleta uzembe. Mama anamwambia hebu twende haraka basi. Kwazo. Nataka niambie. Sasa alitaka jamaa kujitibia. Jamaa akamkandamiza na kummalizia mbali kabisa. Mama anasema tuondoke. Sasa wanatakiwa kuondoka hapa. Kitoto kichanga bado maskini, Mungu kinalia. Eh. Jamaa anazidi kumuongezea pumzi mtoto. Wakati wazee wa kazi ndo wanakuja, mzee mkubwa wazoma mitungi ya gesi chafu. Wananyunyizia. Mama akamaliza mchezo. Ha. Akasukumiwa. Kule 25. Wow. Ile hewa wanazidi kuitumia ni chafu mno. Wewe siamini. Jamaa anakutana mwingine. Alikuwa akiweza kutumia singezae kama hizi hapa. Ikaagizwa. Chap. Mambo ndo kama jinsi unavyoweza kushuhudia. Ba mama na mtoto wote ni vichomi mzee. Hali ya binti ni mbaya mno. Sasa manyemela hawa ndo wakati huo wanakuja, wanafika, wanakuta mwenzao ndo hivyo tena, habari yake imeishia hapo. Jamaa ndo linakuja. Wanaongea tu kwa ishara.
hatimaye waliamua kuzama pale ndani. Alipofika akaikuta ile palu mzee. Wakiwa hapo wanajaribu kusikia sauti ya ikabidi sasa waagizwe vijana kuhakikisha kwamba mtu yote asiweze kutoka akiwa hai. Lazima wote wafe. Lakini jitihada zote zizidi kufanyika. Haijulikani wapi ambako anawapeleka, lakini hatimaye kwenda kuingia katika jengo moja ambalo limechoka sana kwa kiasi fulani. Ndipo alipoamua kuwafungia pale. Hapa kuna njia ya asili sana. Njia hii unaambiwa ni njia ambayo hakika ni njia ya msaada pekee kama kuna matatizo. Basi ikabidi amtangulize mke wake pale chini kama jinsi unavyoweza kutizama. Ndio njia pekee ambayo inaweza ikawatoa. Sasa inabidi afuate mama. Anamkabidhi mtoto wake kwa bibi yake kama jinsi unavyotazama. Wanashuka kwa chini. Hiyo ndio njia ambayo atakaweza kutumia kuondoka hapa. Hatimaye akautanguliza na mkuki wake kama silaha itakaweza kuwasaidia mbele ya safari. Alipoona sasa uwezo kuwatanguliza mama na mke wake pamoja na kichanga chake, basi ilikuwa ni zamu yake. Akamevuta ile karai yake. Sasa anafunika pale kusudi mambura wasisande. Ukiingia uwezi jua, lakini bonge ya njia ya kuwatoa mbali mno tena nje na hapa. Sasa kipindicho anapita na kagua kagua kama kuna mtu ambaye amesalia salia mwenye roho ile ya paka. Sio unaelewa? Ili wamalize mchezo. Wamekufa kinyama, yani watu wamekufa. Ili ujue jamani wanyama waliamua kuchukua kamera video na kuanza kurekodi hiki kitu kwa kutumia video yao kama kawaida. Yaani watu wamekufa kama mauaji ya raiki yale ya kiwa anaita mauaji ya kimbali. Yes. Watu wamekufa na kuambia kila mmoja na pozi yake. Waizamini mambo kama hayo. Haya ndo maisha ambayo waweza kuwakuta wa China kiukweli zaidi kipindi hicho. Mjapani akiwa anahitaji maeneo yao kwa nguvu zake zote. Sasa wanaumwa kutengenezewa shimo moja na wote wanazikwa kama wanyama. Da. Hello. Ni hatari mno. Waizamini. Mzee, ni kisanga. Watu wanatupiwa mzee, ni hatari mno. Kama jinsi unavyoshuhudia, hata huruma hawana hawa. Watu wote wajaribu kuchukuliwa kwa kamera video namna hiyo. Jamaa wanawarekodi kwa staili hiyo. Hatimaye wanaanza kuwafukia shimo moja watu wote hawa. Sasa safari ya hawa hatimaye inakwenda kuwaleta hadi katika eneo. Njia hii ilikuwa inatoka namna hii kama jinsi unavyotazama. Shiba. Baadhi kwa. Ambaje kazeni sogeni huko tumeshafika nje. Katoto maskini kanalia. Babako anakuwa unasikia huu. Alamyamazisha mtoto. Ha. Toto kazaliwa wakati wa taabu hamna mchezo. Wakati wa shida kweli kweli. Ukula ukula. Nasema mangu na nyamaza. Nyamaza basi zilie lie. Nyamaza. Nyamaza. Jaribu kuwatoa moja baada mwingine. Huko. Tuna zoha. Tukwashu. Zona. Manja. Gani sa kutoa. Bele kwa kula. Bacha wa shalua. Yao. Wuhame sianai na. 是啊,这孩子刚生 Hakika walizidi kusonga mbele, lakini hatimaye hali ya binti inakuwa ni mbaya. Bibi kabidi amchukue mjukuu wake kuanza kumbembeleza. Mama aliona pana, kabidi amchukue mtoto. Sasa anasema ina maana wale wote wamekufa kweli? Au ni utani huu? Basi mama ndio anaanza kukumbuka tena. Anamwambia mjukuu hapa. Kwa nini niliokaribisha watu? Anasema sio mimi. Sio mimi. Ambia kwa nini wakaribisha watu tazama alichokifanya. Asema msinilaumu. Ni viongozi ndio wamefanya kitu kama hicho. Da. Ilikuwa ina jinsi ndio ilivyotokea. Binti mwenye maskini, Mungu analia, amewakosa wazazi wake mpaka sasa hapo ripo. Amebaki kuwa yatima. Alikadhalika mama analia, mume wake ndio hivyo kamkosa. Sasa kilikuwa ni kilio cha hatari. Jamaa
akiona namna hii mambo yanakuwa hivi, alipiga huo ukunga mzee. Atari alipiga hiyo kelele, weza mini. Sasa katuo awa anaona kazi yameweza kuikamilisha, wanajaribu kuendelea kuliweka sawa eneo kuhakikisha kwamba kuna watu wengine au hawapo, wazee wa hatari hawa, kama jinsi ambavyo unavyoweza kutizama. Kwa kuwa ni eneo ambao wanataka kulitumia kama makazi yao, sasa walichokifanya ni kwanza kuitoa ile harufu chafu ili kusudi siji kawasili pindi tutakapoweza kuyavua haya madude yao waliovaa. Sasa kama jinsi walivyoshuhudia, jamaa anasema nyunyizia kila sema hakikisha kwamba hali chafu isije kawepo, mambo yote yaweze kuwa sawa. Baada ya muda hata wenyewe walianza kunyunyizia ili kusudi basi kiondoe ile hali isije kawasumbua. Alikadhalika kamanda wao mkuu wanamuita Abango Yes, kidogo sauti inakuwa inakatika lakini usio na wasiwasi kwa sababu uko na DJ Shizzol. Kuna kinachoharibika mzee mkubwa, ambatana tu na mimi pia kwa makini na mimi kusudi tuwe pamoja. Sasa simu leo inapigwa rasmi moja kwa moja kwa kiongozi. Lakini wakati huo rudisho katika kijiji cha pili ambako tayari ni kijiji ambacho basi pia wanaishi wa China kwa amani na upendo, ndio sema ambao wao pia wanaishi kwa furaha. Lakini wakati huo ghafla kuna ugeni unaingia. Ni shuhua ya Zhaohai. Ni familia ambao tayari ni wanandugu pamoja na wale waliopoteza maisha. Sasa anashangaa binti analia tu. Sasa mama anauliza kuna nini kilichotokea? Simu niambie jamani eti. Nini kimetokea? Eh? Watu wanangua kilio tu. Sasa simu niambie jamani nini shida? Eh? Mama si ndo anamwambia watu wote kula wamekufa jamani. Maskini. Da. Sasa tazama mjapani alivyokuwa na kebei. Sasa ndo anaingiza majeshi yake yote katika ngoma ambao wamempiga mchina na kumuondoa na wengi zaidi kuwaua. Wakati huo masoja walikuwa wanaifanya ile kazi. Wanaogaoga wale madawa sija kawasumbua. Maana ni madawa chafu sana. Lakini miongoni mwa masoja ya Kijapani hawa kuna kijana mmoja mfubanangozi. Yeye ile hewa chafu na ile kumesha mwathiri. Anakoa kama katumwa. Sampu hiyo chundu tatisha. Sasa alikuja kijana mzee mkubwa Bango. Anawasifia na kuwapongeza. Lakini kijana anakoa sio kubanja huko. Sasa alikuwepo Bango pamoja na kijana wake ambaye sasa wanamuita Chingamo. Kijana hali yake ni mbaya mno. Anakoa hatari. Sasa wakati wa tukirudishwa hapa, hakika kijana ambaye wanamuita Simisawa alikuwa hana furaha. Usiku mzima kupata kupumzika kabisa. Yuko na mtu mmoja hapa, yeye anapiga kiko. Anajua hii kiko itamfurahisha. Akasema basi ndugu yangu, najua una stress mingi sana. Tumia kidogo, vuta kidogo hii tumbako ikae hii golo ili sikakuweka sawa. Mwamba kusita kuyatoa machozi, manake yaliyomkuta mwenyewe anayafahamu. Vifo vile vyote ameweza kushuhudia katika macho yake wala hajasimuliwa. Mama alikuja kumuona mwanaye. Anamwambia mwanangu Simisao, usi wakati wa kushangaa. Unapaswa kuondoka kwenda kukialifu kijiji cha pili. Wajue kabisa kwamba muda wote na wao unapaswa kujiandaa. Maana ili seleka linaweza lisiishie tu kwa upande wetu. Hawa watu wanaweza kaenda hadi kule, wakaenda kuharibu. Kumbuka kule ndo tunategemea kama sehemu ya msaada uliobaki. Kwa kule unachohitaji uweze kwenda kule kusudi ukapeleke taarifa hizi. Na pengine ukawaambie wajua namna gani ya kutusaidia juu ya ulipizaji wa kisasi. Mamba anasema lakini usiku sana, tunatakiwa kusubiri papambazuke kama mambo yanaweza kufanyika. Lakini jinsi alivyokuwa na asili uchalie mwanamwita Simisao, anaona hawezi kusubiri usiku. Anaamua sasa kutoweka usiku ule ule.
kwenda katika kijiji ambacho ni cha pili ambacho kinafahamika kuwa kinaweza kikawa msaada wa baadaye kwa upande wao. Alichokifanya ni kuja kumbeba kichanga wake na kumkumbatia kwa mahaba mazuri na kumwaga. Hatimaye sasa anaondoka hivi. Anasema mama. Naondoka. Mama anasema usio na wasiwasi mwanangu, kuhusu mwanao nitamrinda tu na mke utamkuta. Wacha msingi nenda kanusulu wale watu wote. Akasema mama usio na wasiwasi. Sitakuangusha. Alijaribu kuaga wote ndugu zake kadhaa ambao wamejaribu kubaki hapa. Na sasa hatimaye mwambi inabidi atoweke usikule ili kusudi basi kwenda kuzitoa zile habari. Watu waweze kujiandaa kwa ajili ya kujilinda jinsi wanavyojua. Alichukua heshima na kuweza kuaga kwa heshima na taazima, lakini akiwa ni mtu mwenye hasira mingi sana. Bibi ya maskini mungi anadondoka na chozi tu kama jinsi unavyoshuhudia. Hawa sasa baada ya kuhakikisha kwamba shughuli yao imekamilika, kilichofuata basi ni kujipongeza. Watu wanakunywa vipombe vya hatari. Mzee mkubwa Chimao. Yes, anamwita Changamo. Yuko Mjapani moja, yeye anasema kwamba anatumaini watu walikuwa ni wachache mno. Kwa kweli sijaridhika kabisa kama nimepambana. Nimepambana kidogo tu. Mnyoa leo pigo mzee mkubwa kama mashine ilimkatikia, yani umeme ulimkatikia wakamwachi hivyo hivyo. Lakini kumbe ni mtoko. Kibongo bongo kiona hivyo, unaona no, summarize hivyo hivyo. Sasa mzee mkubwa ambaye wanamuita Abangwa anasema kwa sasa hii camp imeshakuwa ya kwetu. Kifatacho lazima taarifa tuzipeleke kwa mkuu. Na baada kupeleka kwa mkuu tutasikiliza oda yake namba 2, wapi ambako tunatakiwa kwenda kwa sasa tena. Sio kwamba ameishia hapo mzee mkubwa, hawa wa miamba. Unaambiwa kwamba bado wana sehemu ambako wanatakiwa kwenda kuhakikisha kwamba kumuondoa mchina katika maeneo ambayo yamejitawala nao kwa sasa au anaishi kwa amani. Sasa wakati huo mamba kumbuka ameondoka kwenda kuwasaidia au kwenda kutoa habari hizo kwa ndugu zake kadhaa ambao wanaishi katika kijiji cha jirani. Sijui kama atawai ama atachelewa. Manake Mjapani ndio hivyo, ameshaanza mikakati ya kwenda katika hicho kijiji. Nikusii kwamba usikose episode ya 3. Nikumbuka tu kwamba ni picha bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is a Hero. Wakati huo ukiwa unatazama kigongo hichi, tafuta nyunde inaitwa Blood Warriors. Hii inapatikana kwa mzee mkubwa anaitwa White Forid, mzee mkubwa inazidi kutambaa. Kumbuka hii hapa inapatikana kwa mzee Hamis King King Media. Bila wasiwasi wote. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ni DJ Shizzol the principal from Tamirando Ima the boy. Niseme bye bye. Karibu katika nafasi ya 3. Nayo haiko mbali. Come soon.